Nini mbaya? Unani? Mbona chukua hivyo simu yangu? Unani, mkuzo unani? Usi ni Alvin ule mwenye nafanya nga wax na yeye. Hey, sini lukataza kungena machali ya? Manine, si uli ule mse wa Joe. No, sini lukataza kungena machali. Hey, come on, sindio? Mbaki ya pana. Yeah? Ume, sini lukataza kungena machali. Never again. Never again. Never again are we going to stand for this harassment and violence. In the midst of this pandemic, we have been locked by our own spouses who have shown us the true colors. We have fallen victim of this shrewd behavior. We say no to violence. So speak up, speak out.